Uandishi wa mashairi unaendana na mahesabu makali ya kucheza na maneno. Wapo baadhi ya wasanii kutoka Tanzania waliofanikiwa kucheza na mahesabu hayo makali katika uandishi wa ngoma zao. Unaikumbuka ile single ya Naogopa ya kwake Marioo na Harmonize iliyoachiwa Julai 20 mwaka 2022. Wimbo ulioshika chati za juu katika majukwaa mbalimbali ya kusambazia muziki. Marioo na Harmonize wamekutana tena baada ya miaka miwili iliyopita katika mdundo wa Sky na kuachia wimbo uliobeba jina la Away. Mpangilio wa wimbo anafungua Marioo, verse ya kwanza. Mtu mzima Marioo amebeba ujumbe wa kumuwaza yule ampendaye dakika 1440 ambayo ni saa 24 sawa na siku nzima, na kumuomba abaki naye asiende mbali, na kumaliza na verse ya kwanza kwa kupiga chorus. Verse ya pili inakutana na Rajab Hamis anayefahamika zaidi kama Harmonize, naye pia anaonyesha mahesabu yake makali ya kucheza na maneno kwa kumtupia sifa binti mrembo aliyeziteka hisia zake kiasi cha kumtolea figo. Imagine, huyo ndiyo Konde Boy bwana. Katika upande wa usikivu wa wimbo, ukisikiliza kwa umakini hii hapa ngoma, utasikia kiki inayoanza mwanzo wa beat mpaka mwisho, na katika upande wa mastering umekaa vizuri, kwani kila chombo ambacho kimepigwa katika wimbo kinasikika kwa umakini zaidi. Na sanaa iliyotumika katika upande wa cover ni ile idea iliyofanywa na wachezaji maarufu zaidi ulimwenguni katika soka, ambaye ni Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi. Tafsiri hiyo katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, Marioo amebeba uhusika wa Lionel Messi, huku Harmonize akichukua uhusika wa Cristiano Ronaldo. Kwa hiki walichokifanya master hawa wawili katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, maoni yako ni yapi? Naitwa Kavindi.